Mambo ya Denny Hall, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa amesema atajengea shule ya Mugoiri Girls Denny Hall. La pili, kuna pesa zingine ambazo tunatoa zinaitwa motivation fee 6,000. La kushangaza ni hili, pesa kuweka kwa account cooperative bank zilienda kwa chairman of PTA Mr. Simon. Hili jambo ambalo limetuudhi sana. Chairman mwenyewe akiaddress wazazi ni kama dictator. Anatulazimisha michaguvu. Na mwisho alipokuwa akitoka kwa dining hall amesema tusepe tupende tuzipende, lazima zile pesa tutatoa. Tunaishi Kenya gani? Education is free in Kenya. And Mugoiri Girls is a national school. Ni mara ya kwanza tangu ni mtoto wangu aingie hapa kutoa form 4, mtoto wangu nilipata nyumbani na kwamba amefukuzwa kwa sababu ya school fees, kwa sababu ya 6,000 shilling. I'm very serious. So, tugeomba waziri mhusika Bwana Makoha, ikiwezekana muingilie kati, mwingie nini kinafanyika katika shule ya Mugoiri Girls. So, it's a very serious matter. Na I think the Minister of Education inahitajika iingilie kati na ichunguze kwa undani nini ambacho kinafanyika katika shule ya Mugoiri Girls. Mimi ni mzazi wa Mugoiri Girls High School na nimekasirika sana. On behalf of other parents, hatujafurahi. Tulikuwa na mkutano wa wazazi na tukaambiwa kuna pesa ingine tunaongeza ya shule, kila mzazi 20,000. Na kwa hivyo hiyo kitu imefanya tukasirike sana, kwa sababu hiyo pesa hatuwezi pata wakati huu, na tuko na school fees tunatakiwa kulipa muhula wa tatu. Na hata last term kuna pesa ingine tuliambiwa tulipe ya DH 5,000, ya bakery 5,000, na hiyo yote hata kuna wazazi wengine mpaka wa leo hajamaliza kulipa. Kwa hivyo hatujafurahia. Hiyo wanafikiria tu anatu SMS tukuja mkutano alafu tunaambiwa. Kwa hivyo wazazi hatukuwa tunajua kuna pesa ingine tunadaiwa. Tunataka wizara ya elimu itusaidie na ituokoe, kwa sababu hata hatuna pesa ya watoto kula nyumbani. Tuko na wengine wao tunalipia school fees na tumeshindwa kulipa. Wengine wako nyumbani walifukuzwa last term na hata wajarudi. Hatujui kama watafanya KCSE. Mimi ni mzazi huku Mugoiri Girls. Na tunafaa tuangaliwe juu. Huyu akileta contract, huyu mwalimu ni mpya, akileta contract huku anawapea kazi watu wako Meru, sisi hatupati kazi. Sisi ni meimba wa hii shule. Tukiuza kitu hataki tuuze, hataki tukaribie huko kwa geti, anasema ati tunauzia watoto.